Mbele ameshafanya tangu. Ameruhusa cross ndani kwa mchezo kwa kichwa na Mondo Kulibali. Ushindwa kuondosha mpira. Salif Kulibali kumiliki mpira kwa Peter Banda. Shamari Kapombe na mina cross ndani. Kuna haja ya kujiuliza lipi litakuwa bao bora la mashindano? Kuna haja ya kujiuliza. Kofi Osman Sako anafunga bao ambalo pengine unaamini uko katika ndoto, lakini ndo uhalisia. Kuna mtu mmoja amesema hiyo uhalisia. Kofi Osman Sako, nyota ambaye alipata malezi katika kituo cha Chada Yamba kinachopatikana Sali Senegal, aliwekewa ile akapiga acrobatic. Yeye ni Mayeli, alifunga enzi za utumwa.